Shukuru sababu najua wewe ni wa rehema. Hata kama tumeenda mbali na wewe Bwana. Bado naweza kushika mkono tukurejee. Tukumbuka hii familia Mungu. Wewe ni wa rehema mfalme wa amani. Unaelewa mahitaji ya roho zao tangia leo. Kwa sababu naomba katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Asanteni Mungu wabariki. Mungu wakae nanyi mkianza maisha mapya bila dani. Tuolo mawachopeni. Iyo muda ambao tumefika. Wangeyo ni family members pokoti moneno. Tunajua familia bado hajatoa shuhuda zao. Lakini nataka nimkaribishe ndugu yetu Roger Sobomo. Atupeleke katika kiwango kingine. Akimaliza tutaleta familia watoe shuhuda zao. Kisha baadaye tutaenda kumzika. Ndugu na mzee tumekaribisha. Neka ni samata ya nyasa mosu nukuyogume. Welo duto mbro konya wako dana moso no peo. Ndia TikTok. Ko chopo kama koro. Jumangenyo luoro. Jumangenyo luoro ka ni kitango. Ki en sara me wuoyo to bitima ngo. Me so kama ka. Ara be. Ko biro. Kora kwayo ne ya. Kakunyesha hata ndio hiyo ndio hiyo uluoro kwa ndio hiyo we situ chomoke kwenda huko kwa boma sasa jamii maybe I'm fine. Yeah. Yeah. I'm fine. Jalang'o, Ochonjo. Very nice. I'm going to go to the hospital.